Nimefanya uchunguzi, nimepata ya kwamba hakuna msomi wala mtaalamu yeyote anayejua siri ya pumzi. Mwanadamu angekuwa na uwezo, hakuna tajiri yeyote angekufa. Lakini wewe Bwana mkononi ndiwe unajua uhai wetu, unajua dhamana ya uhai wetu. Twainua sauti zetu Bwana, twaliinua jina lako Bwana. Tukikosa kukuinua wewe, tutainua nani mwingine? Tunapoinua Bwana mamlaka ya ulimwengu, wakati mwingine yanalemewa, lakini Bwana haujawahi shindwa. Tunasema ya kwamba ni wewe pekee, ni wewe pekee mfalme. Inua sauti yako mwabudu Bwana, mwambie yeye pekee anastahili.